che. Aya. Aya. Viongozi wa kanisa, jamii ya mzee Abel Gongera, abagusi wote ambao wamefika hapa, Mbwe mure naende, tumekuja kusindikiza baba ya rafiki yetu Joas Mwangi. Mzee Abel Gongera ameishi miaka 101. Waswahili wanasema amekula chumvi. Amekula chumvi. Kwa hivyo tunasherehekea maisha yake. Maisha ambayo ameishi, amezaa watoto, akawasomesha, akawa tena na wajukuu na watukuu. Kwa hivyo maisha yake imekuwa maisha mzuri. Ameishi maisha mzuri hapa ulimwengu. Sasa kwa hivyo tunasema yeye sasa aende apumzike palipema peponi. Sasa sisi tumekufika hapa. Hapa si siku ya kupiga siasa. Tumekuja kwa mazishi, kwa maombi. Naona msukumano hapa na pale. Hiyo si sawasawa. Najua abagusi bao tunajua ni watu wangwana, wote ambao wanapenda amani. Na demokrasia inasema ati hata kama mtu nasema unaenda mbaya wewe hutaki, wache yeye aseme tu. That is the essence of democracy. That I may not agree with what you have to say, but I shall defend until death your right to say it. Manake baada yeye kusema, wewe vile vile utapata nafasi yako ya kumjibu. Si utamjibu? Kwa hivyo hapa tuko katika mwezi wa moja. Sasa tumeingia mwezi wa pili. Uchaguzi ni mwaka ujao mwezi wa nane. Atujangia kwa mambo ya kampeni. Kampeni bado. Mambo bado. Mambo bado, wakati ya kampeni itakuja. Alafu kila mtu ataingia kwa kiwanja. Nani? Ile waende kule waulize kura. Huyu Joas Mwangi vile amesema, rafiki yangu, tulijuana na yeye mwaka 93. Baadaye nikakutana naye huko Amerikani. Nilikuwa naishi huko pande inaitwa Minnesota. Minneapolis. Akawa rafiki yangu mpaka yeye ndiye alikuwa representative ya chama chetu ya NDP huko Minneapolis, Minnesota. Mwaka 2002 mimi niliongoza delegation kutoka hapa kwenda Marekani. Tukazuru Washington DC, kule Texas, ni baadaye tukaenda huko Minnesota. Mimi nilikuwa huko na Bill William Ruto, huyo alikuwa kwa delegation yangu. Najib Balala tulikuwa naye. Marehemu Ruo Jode tulikuwa naye. Peter Kaindi tulikuwa naye. Professor Tumbo Eri tulikuwa naye. Kabeta Dagala tulikuwa naye. Mambo yalikuwa mrama huko Minnesota. Lakini baadaye tukakuja tukatuliza maneno mpaka kila mtu akapata nafasi ya kuongea. Kwa hiyo mimi na jamaa wangu, mimi ndiye nilimwambia yeye arudi Kenya. Na kaja hapa. Na nikamuunganisha yeye na Ongwae.
waende kusimamia hii kiti ya ugavana na naibu ugavana. Hata baadaye mwaka hii ya juzi ya 2017 sangine yale kuwa na yumba yumba na mna hii na yumba yumba. Nikamwambia usiyumbe yumbe, njoo kaa na ongwae tena. Sasa wakakaa na ongwae tena, tena wakachaguliwa. Kwa hiyo mimi nikifika hapa nimekuja nyumbani. Abagusi kila mara wananisikiza. Mwaka 2017 hii mnajua yale yalifanyika. Tulienda kwa uchaguzi. Na hii hapa mlinipiga kura kwa fujo sana. Mlisikia wakisoma hata yule nini MCS wa Kisii Assembly wengi ni ODM. Lakini nyinyi mlipiga kura mzuri zaidi. Lakini mlipiga Nairobi kafanya ukarabati. Ikatokea vifaranga vya kompyuta. Alafu tukaenda mahakamani. Bele ya Maraga. Simona Maraga. Magaraga akaangalia na timu yake huko akasema, "Ah, hii ni chafu sana." Sasa nilifutilia mbali. Wengine wanasema tu wengine walishindwa na hakubali kushindwa. Tulishindwaje na Supreme Court ilisema hatukushindwa. Wakasema turudi debe tena. Sio lazima namna hiyo. Tukaambia wale tume yatirekebisheni kabla niingie kwa kiwanja. Wakakataa. Wakaenda peke yao. Watu wachache ndio walienda kupiga hiyo kura. Alafu nilipoenda huko Kasarani kuchukua kiapo, tukaenda Uhuru Park. Si mnakumbuka? Si mambo yasiendana mrama. Silienda mrama. Wengine wakasema sasa tukate nchi. Tutoe picha yote ya rais, turundike mahali, tuchome. Na tutangaze sasa sisi ni huru, tunaanza kuchukua ushuru, tutengeneze mambo yetu. Nikaona tukifanya hiyo tutapeleka Kenya Somalia. Kenya itakuwa Somalia, Somalia. Mambo yatakuwa kila moja hako pande hii na bunduki, na ni rahisi sana kufanya haya. Ndio sababu nikaona huruma tuongee. Na tukaongea na Uhuru kwa kirefu zaidi. Kisha tukakubaliana maneno tisa. Mambo ngapi? Tisa. Ngapi? Tisa. Tukasema kama yale mambo haya naweza kutatuliwa yote, tunaweza kuunganisha nchi ya Kenya iwe kama kitu kimoja. Hiyo ndio tukasema. Uhuru akakubali. Akasema basi tuweke wewe leta wakili na nilete wakili. Tukaleta wakili, wakaenda wakaandika. Tukasoma, baadaye tukasema hii ni sawa. Weka sahihi, niweke sahihi. Wakati tulikuwa pale, Uhuru akampigia simu Ruto. Akamwambia, ukiona mimi na Raila usiene wasiwasi, nitakueleza. Naye mimi vile vile nikampigia Kalonzo. Kampia Kalonzo, ukiona mimi na Uhuru usiwe na wasiwasi, nitakueleza. Tukahusisha kwa yale ambayo tulikuwa nafanya yote. Na madhumuni wetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Wakenya warudi tena kwa debe na kuwe na mapigano na umwagikaji wa damu. No other Kenyan should lose life because of elections. Tukasema. Alafu tukasema sisi yetu hatutaki, tunataka kumaliza mambo ya ubaguzi ya kikabila. Ambayo ukiangalia hata ile cabinet sasa ya Jubilee ni makabila mbili ndio wako wengi zaidi huko ndani.
Sikasema tunataka Kenya yangalie pembe yote ya Kenya. Sio tu kwa cabinet, lakini vile vile kwa vio vidogo dogo hapo chini. Hata kikazi. Mtoto akienda kufanya interview na tafuta kazi, asiangalie kusikia mamanyi nenda ngambo hii. Mutua nenda ngambo hii. Onyango ngambo hii. Mpaka uwe bini fulani ndio uende ngambo nyingine. Hiyo sio Kenya tunataka. Na wako pale ndani. Uhuru yuko pale na Ruto yuko hapo. Sisi hatukukubaliana tutaingia kwa serikali ya Jubilee. Tumebaki kando. Umesikia ODM mmoja hako ndani ya serikali? Ni waziri kasika serikali? Iko? Hakuna. Ni wao wenyewe. Sasa mambo kama imeenda mrama, ameanza sasa kusema hiyo sio kama makosa yangu, makosa ya fulani, makosa ya fulani. Shabiri yenu. Mtoto ni yenu. Nyinyi mlikuwa kapu mbili. Mwenda kule mkafanya mambo yenu. Mtoto natoka sasa mimi nasema hiyo si mtoto yangu. Ni mtoto ya nani? Si walikuwa wawili. Uweze kusema ati baba sema hii sio mtoto yangu. Hiyo mtoto gani? Mwana haramu. Kwa hivyo sisi tuko nje. Hatutaki kupakwa na matope na machafu ya Jubilee. Yao ni yao. Si yao ni yao. Si yao ni yao. Si yao ni ama sivyo. Ama sivyo. Kwa hivyo sasa tumepata report ya BBI. Na hii report ya BBI kuna porojo mingi ambayo inaendelea juu yake. Lakini wahili Waswahili walisema tu kweli kidhihiri, uongo ujitenga. Na tutakuja kueleza vizuri zile ambazo zinaitwa administrative actions. Yale vitendo ambayo nitakana serikali ifanye na haijafanyika mpaka leo. Hiyo iko pale. Iko kwa mfano TGRC report. Iko Ndungu Land Commission report. Iko ile report ya Krigler na kadhalika. Hiyo BBI imesema ikipita miezi sita mpaka itekelezwe. Ingine ni legal reforms. Sheria manatakana ibadilishwe. Na tayari mswada 12 zimeandikwa na wataalamu. Ambaye BBI ikipita hizo sheria zote zitapita kwa bunge. Zitaenda kwa bunge. Alafu kuna yale ambayo nataka katiba yabadilishwe. Haya ambayo nakuja huko ndani. Yanakuja mambo ya computers. Computers. Wajana mambo ya computers, sio kwa moja computer wako hapa. Ngoje mambo ya computer. Na laptop. Si laptop ilikuwa ni yao. Hadi ndani ya miezi sita kila mtoto anakuwa na laptop. Na watoto wanakwenda kufanya darasa ya 8 na hiyo laptop hawajaona. Lakini sasa sisi tunaongea juu ya hii. Nimesikia mwingine anaongea juu ya Bobasi constituency. Yale ambayo iko ndani ya BBI ni recommendations kwa upande ya constituencies. Tume ya uchaguzi IBC itaangalia ndani ita determine hili constituencies ambazo zina idadi ya kutosha ambaye itaongezwa, itagawanywa na ingine itakuwa pande hii na pande hii. Kwa hivyo hii mambo haijakwisha, mambo bado. Si mambo bado? Si mambo bado? Ama sivyo? Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba BBI italeta mabadiliko ambayo Wakenya wanataka. Na tungependa kushauri wale watu wa Jubilee wasihusishe sisi ndani ya mambo yao ya ndani. Sisi ni ODM. Sisi hatuko ndani ya serikali. Sisi hatuko ahidi vijana. Sasa katika BBI tunasema
tunataka vijana wapewe capital, wanaweza kukopesha pesa katika youth development fund ambayo wataanza nazo miradi ya kuwasaidia miaka saba bila kulipa riba yoyote. Hiyo ni njia ya kusaidia vijana waweze kukua waajiri, waanze biashara ambayo inanawiri inayotoa katika hali ya ufukara. Sisi hatujahidi vijana wheelbarrows. Kumbe wheelbarrows itakuja baadaye. Mume wheelbarrow itakuja baadaye. Sisi nasema ati ile high tech economy ambayo itazalisha kazi milioni moja kila mwaka zimeenda wapi? Sasa baada ya kilo hiyo kazi milioni moja unaambia watu ati wheelbarrow, ati mikokoteni bure kabisa. Tunaomba Mungu aeke mzee palipema peponi. Asanteni sana. Nataka mngoje, kuna maneno ambayo inakuja fununu juu ya mzenya chai. Hatuna uhakika, tunamwombea Mola, manake kuna maneno inakuja lakini bado haijathibitishwa. Kwa hivyo tunasema wakati huu tutaomba kwa mzenya chai. Thank you very much, yes, Right Honorable Prime Minister. Yes, Thank you very much. Please be quiet.